Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Agnes Samson. Ni member wa fellowship ya USF Mlimani CCT. Ninahudumu katika ministry mbalimbali ikiwemo choir, drama, ICT namna hiyo. Mpendwa, leo tunakuletea kipindi cha mahojiano machache ambayo yatatuwezesha kufahamu vitu mbalimbali kuhusiana na project mbalimbali ambazo tunazo katika kikundi chetu cha USF Mlimani. Hasa kwa siku ya leo tutazungumzia kwa ajili ya mission ya uinjilisti ambayo huwa tunafanya kila mwaka. So tuko mahali hapa kwa ajili ya kukuletea maelezo mbalimbali ambayo yatakusaidia kuelewa. Utaweza kuona watu ambao wanaelezea kuhusu mission, wanaelewa nini kuhusu mission, wamewahi kufanya mission ngapi na zimewasaidia nini katika maisha yao ya shule na katika maisha yao ya huduma pia. Kwa hiyo tutakwenda kufahamu, tutakwenda kusikia jinsi wao ambao wameweza kufanya, lakini pia unaweza kuguswa nao pia kushiriki pamoja nao, kufanya pamoja nao, lakini ushauri mbalimbali tunaweza kupokea kwa ajili ya kuendeleza uinjilisti, kwa sababu neno la Bwana linatuelekeza kwamba tuenende ulimwenguni kote tukaieneze injili ya Yesu Kristo, na ndio kazi aliyotuachia Bwana Yesu sisi kama wanafunzi wake. Kwa hiyo karibu tuweze kuwasikiliza, tuweze kusikia nini wanasema, na mimi nitapata kitu cha kujifunza hapo ulipo. Asante sana. Karibu tena. Tunaye mtumishi wa Mungu hapa, atakwenda kujitambulisha majina yake, lakini pia tutakwenda kujiana naye maswali mawili matatu kwa ajili ya uinjilisti ambao tunahitaji kwenda kufahamu zaidi. Karibu sana mtumishi wa Bwana, ninakuomba ujitambulishe majina yako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amina. Karibu sana, naomba ujitambulishe majina yako ili tuweze kukufahamu. Amen. Kwa majina yangu mazuri, naitwa Kahise Tafiti Legnes, ni mmoja ya members wa USSF Mlimani. Na pia namshukuru Mungu na hudumu katika nafasi ya uinjilisti pia. Amina. Tuna bahati nzuri tumekutana na mhusika kabisa wa uinjilisti. Kwa hiyo nadhani atakwenda kutupa machache kuhusiana na jambo hili ambalo liko mbele yetu. Uinjilisti wetu katika kikundi chetu, kuna maswali baadhi tunatamani kukuuliza ili hata watu wengine watakapoona waweze kufahamu nini maana ya uinjilisti. Nadhani watu wanaofanya uinjilisti katika kila mwaka katika ile likizo ya mwezi wa saba. Kwa hiyo tunatamani labda utuambie wewe unaelewa nini kuhusu uinjilisti, utuelezee. Uinjilisti kwa maana ndogo tu ni kwamba ni kupeleka habari njema ya Yesu Kristo. Kwa hiyo pale ambapo mtu anatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na kwenda kulieneza neno la Mungu, basi hapo tunasema amekwenda kufanya uinjilisti. Na labda unaweza katuambia ushawahi kushiriki labda mara ngapi? Kwa hapa chuo nimeshiriki mara moja mission ya mwaka jana au injilisti wa mwaka jana ambao tulielekea eneo la Songea, kijiji cha Litui. Kwa kweli tulienda kufanya uinjilisti kule, na tunapozungumzia uinjilisti tunasema tunapeleka injili kwa wasiofikiwa. Kuna baadhi ya maeneo ambayo kusikia neno la Mungu au neno la Mungu linakuwa halijaenea na halijafika kwa kiwango kikubwa, basi sisi tunafanya kazi ya kwenda kuwapelekea neno la Mungu watu wa sehemu hizo. Amen, amen. Kwa hapa chuoni umesema umewahi kushiriki mara moja, na ulikuwa mwaka wangapi wakati unashiriki? Nilikuwa mwaka wa kwanza, nimefika tu nikakutana na mission, na kwa sababu napenda kuieneza injili ya Bwana, basi nikaona isinipite. Mwezi wa saba mwaka wa jana 2022 nilibahatika kushiriki hiyo mission. Okay, kwa sababu ilikuwa ni mwaka wa kwanza na ilikuwa ni kwa mara ya kwanza ukiwa chuoni, labda ni nini kilikuvutia hasa mpaka ukatamani kwenda kushiriki mission hiyo? Mtumishi wa Mungu, of course kilichonivutia ni niliposikia tu kwanza kuna kusafiri. Mimi napenda sana kusafiri. Kwa hiyo nikavutiwa kwanza kusafiri, lakini pili napenda kuifanya kazi ya Mungu kama ambavyo neno la Mungu linasema tuipeleke injili ulimwenguni kote. Hivyo viwili vikanivutia kwenda kufanya uinjilisti huko eneo ambalo tulipewa na Bwana tukaeneza hiyo injili. Okay. Asante sana. Sasa kuna maswali baadhi yamebakia. Tunaweza kwenda haraka. Mwaka jana umetuambia kwamba tumlishiriki kwenda kupeleka uinjilisti eneo la Litui ambao ni mkoa wa
Songea? Yes. Yeah. Kwa maono yako labda unavyofikiria au mtazamo wako, kwa sababu I think bado hautujatangaziwa mkoa kwenda kupeleka uinjilisti. Lakini kwa maono yako labda unavyo ukikaa ukitafakari kabisa unasema ah mimi ningetamani sana twende mkoa. Yaani labda wewe unaweza kutuambia yeye maono yako labda. Kikifikiria na kitazama unatamani twende mkoa gani kwa mwaka huu? Cha kwanza mimi natamani twende popote. Yaani popote ambapo watu watataka kufikiwa na injili, popote twende kwa sababu hakuna kitakachotushinda kwenda. Kama fedha, mali Mungu ametupatia, kwa popote ambapo tutatangaziwa, mimi nitakwenda kufanya hiyo kazi. Okay, basi swali la mwisho kwako, unawashauri nini kwa watu ambao hawajawahi, maana tuna mwaka wa kwanza hapa lakini kuna mwaka wa pili hawajawahi kushiriki, mwaka wa tatu hawajawahi kushiriki. Unawashauri nini labda kwa habari ya mission? Ninachowashauri first year na wengine ambao hawajawahi kwenda mission, cha kwanza licha ya kwamba tunakwenda kupeleka injili, lakini pia binafsi mtu kama mwenyewe anakwenda kukuza karama yake. Kwa sababu tunapenda kufanya mission, tunakwenda kufanya vitu vingi tofauti tofauti. Tunakwenda kuimba, tunakwenda kuhubiri, tunakwenda kufanya uinjilisti wa nyumba kwa nyumba, tunakwenda kufanya huduma za kijamii, kwenda hospitali, kwenda kufundisha. Kwa wale ambao hawajawahi kwenda mission, kama anasoma labda mambo ya ualimu, anasoma mambo ya nini, kule kule pia tunakwenda kuapply kozi zetu kadri ambavyo tunaweza. Kwa hiyo kwa yule ambaye hajai kwenda, basi ni muambie tu kwamba asifanye kosa kuto kwenda mission. Yani make sure kwamba anaenda mission ili kwanza akakuze karama yake, lakini pili akaieneze injili ya Mungu kwa sababu ndo kazi tulioitiwa, lakini tatu kizuri zaidi, kule tunaishi kama familia. Kwa hiyo atakapofika kule atajuana na watu wengi, atafanya interaction na watu wengi hivyo. Kwa hiyo Mungu atamfanyia namna yako hivyo. Amina sana. Mungu akubariki sana mtumishi wa Bwana, na endelea kuwahimiza watu kwa ajili ya kufanya uinjilisti kwa sababu ni kazi nzuri pia kama ulivyoelezea. Kwa hiyo popote unapokuwa, endelea kuwahimiza watu tuungane kwa pamoja kwa ajili ya kwenda kufanya kazi ya Bwana. Mungu akubariki sana. Karibu sana. Nashukuru sana. Niwaambie tu wote ambao wako kwenda mashieni wasipange kukosa. Tulikuwa na mtumishi wa Mungu anaitwa Tafiti Kaise, na ametuelezea kwa ufupi ama kwa urefu zaidi kuhusu mission. Kwa hiyo nikushauri tu na wewe usipange kukosa, kama mtumishi wa Bwana alivyosema, usipange kukosa mission. Panga kuhudhuria hiyo.